Moja ya sababu nyingine inayosababisha watu kujiona duni ni repeated failure. Unapofanya vitu lakini vitu havitokei. Unapo attempt vitu lakini una attempt vitu havitokei. Unaweza ukajiona huna thamani kwa sababu hiyo. Watu ambao wamefeli mara moja, wakafeli mara mbili, wakafeli mara tatu, wanajisikiaga vibaya ndani, na wasipokuwa waangalifu wanaweza wakaingia kwenye emotional damage ya maisha yao, wakajiweka kwenye kundi la watu waliofeli. Unakuwa umefeli kwenye aspect hiyo moja, haujafeli kila kitu katika maisha. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Unakuwa hukuweza jambo hilo moja, lakini haina maana kwamba wewe huwezi kila kitu. Utakuwa tu hujagundua eneo lako la ubora. Maisha ni kama mtafiti. Unafanya research ya kugundua eneo langu la ubora ni lipi. Unaweza usiwe engineer, unaweza usiwe daktari, unaweza usiwe mkulima, unaweza usiwe na afya nzuri kama watu wengine, lakini unaweza ukawa na kitu ambacho watu wengine kwao ni adimu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Unaweza ukawa na kitu ambacho watu wengine kwao ni adimu, lakini kwako ni kitu cha kawaida kabisa. Moja ya jambo kubwa unalotakiwa kugundua kwenye maisha yako ni eneo gani la ubora katika maisha yako. Hilo eneo uliendeleze, hilo eneo ulijenge, kwa sababu hukuumbwa kuweza kila kitu. Aliye na uwezo wa kuweza kila kitu ni Mungu peke yake. Kila mmoja ambaye ni bora kwenye eneo moja huwa hawezi eneo lingine. Ukimchukua daktari wa Muhimbili ukamwambia vitwende mahakama ya Kisuti, kuna kesi pale unatakiwa kuitolea ufafanuzi, uielezee namna huyo mtu anaweza kusimamia kesi yake, atakwambia hilo sio eneo la ubora wangu. Mimi ubora wangu ni kwenye tiba. Na hata hao madaktari nao hawatibu kila ugonjwa. Utawaona mimi ni daktari wa macho, mwingine atakwambia mimi ni daktari wa mifupa, mwingine atakwambia mimi ni daktari wa damu, mwingine atakwambia mimi ni daktari wa neva, mwingine atakwambia mimi ni daktari wa ngozi, mwingine atakwambia mimi ni daktari wa meno. Hata hao madaktari nao wana specialize, hawawezi kila kitu. Daktari wa meno ukimwambia hebu liangalia hili jicho kama unaweza kulitibu, atakwambia hilo sio eneo langu la ubora. Hatukuumbwa kuweza kila kitu, hatukuumbwa kujua kila kitu, lakini kila mmoja ana eneo lake la ubora. Gundua eneo lako la ubora, usijione duni tu na kujiona hufai kwa kila kitu. Sio kweli, huo ni uongo wa shetani. Kuna kitu unakiweza. Kuna kitu unakiweza. Mimi nafahamu watu walioajiriwa miaka 55 anaacha kazi ndio anaingia kwenye biashara. Anafanya biashara ndani ya miaka 5 tu mpaka anajilaumu. Anasema ningelijua kwamba hili ndio eneo langu la ubora, mimi mbona ningelifanya kazi miaka 3 tu. Miaka 3 tu ningeliondoka. Sasa hivi ningelikuwa mbali sana. Lakini hata hivyo sijachelewa. Ngoja nipambane. Ngoja nipambane. Ngoja nipambane. Liko eneo lako la ubora. Liko eneo lako la ubora. Maandiko yanasema chochea karama yako. Liko eneo lako la ubora. Eneo la kipawa chako na eneo la karama yako. Ngoja nieleze dalili za kujiona huna, dalili za mtu anayejiona duni. Jambo la kwanza, hujiona hana thamani. Hujiona hana thamani. Ukiolewa na mwanaume ambaye anajiona hana thamani, utakuwa na wakati mgumu sana mama. Muombe mumeo. You need a lion in the house. You need a king in the house. Ukioa mwanamke ambaye anajiona hana thamani, utakuwa na wakati mgumu sana. Utanunua nguo zote unazojua. Utamletea kila anachotamani mwanamke kuwa nacho. Lakini utamkuta ananungunika Januari mpaka Disemba. Wako wanaume wanachelewa kurudi nyumbani kwa sababu kuna mama anajiona hana thamani. Amebembeleza, amejitahidi,
ngoja nikwambie, utateseka kwa sababu unajiona huna thamani. Utatamani kufanana na watu ambao maumbile yake na nature yao hawakuwa kama wewe. Utatesa nafsi yako kwa sababu you want to become somebody else. Hutaishi maisha yako. Kujiona huna thamani ni moja ya dalili ya watu duni machoni pao wenyewe. Jambo la pili, wanaogopa kujaribu mambo mapya. Ni watu waoga kujaribu mambo mapya. Unajua kuogopa kujaribu mambo mapya maana ni watu wanaoogopa kuthubutu. Wana maisha magumu kwa sababu wanaogopa kuthubutu. Wamepoteza fursa nyingi za maana katika maisha kwa sababu wanaogopa kuthubutu. Wamepoteza fursa nyingi za kiroho kwa sababu wanaogopa kuthubutu. Ni watu wanaogopa kujaribu mambo mapya hata kama mbingu zikisema. Jambo la tatu, hutafuta approval ya watu kwa kila jambo na kwa kila mara. Approval ni kukubalika na watu. Moja ya kitu ambacho hakiwezekani duniani ni kupendwa na watu wote na kukubalika na watu wote. Moja kati ya mzigo mkubwa kabisa ni kutaka kukubalika na watu wote na kueleweka na watu wote. Watu wanaotafuta kukubalika na watu wote na kueleweka na watu wote wanachelewaga sana. Na ngoja nikwambie, wanadamu waone hivi. Utaona wanacheka na wewe, utaona mmezaliwa nao, utaona mnakuwa pamoja, utaona mnatoka nyumba moja, lakini yaliyofichwa kwenye mioyo ya watu ni mambo mageni sana. Wako watu hawapendi kukuona unainuka. Watu hawapendi kukuona unapiga hatua. Wako watu hawapendi kuona ujasiri wako. Kwa hiyo kama unataka approval ya kila mtu akisema ndio unajua huyu Mungu kasema. Kwanza Mungu sio mdemokrasia. Hapo ngoja nibakie kidogo. Mungu sio mdemokrasia. God is theocratic, is not democratic. Mungu sio Mungu wa wengi wape. Mungu ni Mungu wa neno lake. Mungu ni Mungu wa mapenzi yake. Mungu ni Mungu wa sauti yake. Mungu ni Mungu wa ahadi zake. Mungu ni Mungu wa kusudi lake. Yeye anasimama na neno lake. Yeye atakayesimama na neno lake ndiye atakayefanikiwa. Mambo mengine yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita hata nukta moja. Ni vizuri kukubalika na watu, lakini usitafute approval ya watu wote. Tafuta approval ya Mungu. Haleluya. Dalili za mtu duni: kujidharau. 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 Tunaita self sabotage. Jambo lingine ni hofu ya kukataliwa au kuaibika au kushindwa. Hofu ya kukataliwa au kuaibika au kushindwa. Unasema nikiweka mkono halafu asipone, itakuwaje? Nikimwambia yule bosi twende kanisani kwetu, Mungu atakutendea, halafu asimtendee, hivi mimi kibarua changu hakijaingia kwenye matata kweli? Hofu ya kukataliwa, hofu ya kuaibika, hofu ya kushindwa. Mungu atusaidie. Tunaona katika fundisho hili ya kwamba Mungu alichagua watu wa kawaida sana. Watu wa kawaida sana. Watu hawa walikuwa wanyenyekevu. Watu hawa walikuwa wanyenyekevu. Na moja ya dalili ya unyenyekevu ni watu rahisi kufundishwa na kufundishika.
Hawa wavuvi hawa akina Petro hawa akina Yohana hawa wana wa Zebedayo hawa watu walikuwa ni rahisi kufundishika. Hawa watu hawakuwa na majivuno, hawakuwa na cha kuidaia, iwe ni elimu, iwe ni vipawa au uzoefu. Hawakuwa na vipawa, hawakuwa na elimu, hawakuwa na uzoefu, lakini walikuwa teachable. Moja ya sifa ambayo Mungu anajisifia Ayubu, anatembea huko kifua mbele, anamuuliza shetani, umemuona mtumishi wangu? Yani, umemuona mtumishi wangu Ayubu, mtu mcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu, mtu mkamilifu, mtu mwelekevu. Unajua neno lile mwelekevu maana mtu teachable. Hii ni moja kati ya sifa inayomfanya Mungu atembee kifua mbele. Mtu ambaye anafundishika, mtu ambaye anaelekezeka, mtu ambaye anaweza kukaa miguuni pa Bwana Yesu akajifunza kusudi la Mungu na kusudi la Mungu likasimama. Watu hawa wavuvi moja ya sifa yao ya kipekee, walikuwa ni watu waelekevu, ni watu wanaofundishwa na wakaweza kufundishika. Watu hawa hawakuwa na majina. Tunajua majina ya Petro baada ya kutembea Yesu. Tunamjua Yohana baada ya kutembea Yesu. Tunamjua Yakobo baada ya kutembea Yesu. Hawa watu hawakuwa na majina. Nobody knew them. Pamoja na kwamba walikuwa ni watu wa dini, lakini pia hawakuwa ni watu wenye itikadi kali ya dini zao. Walikuwa ni watu wanaoweza kureason, alafu wakafanya maamuzi. Yesu alipokaa nao walimuelewa. Yesu alipowafundisha walimuelewa. Yesu alipowaita walimuelewa. Yesu alipotaka wafanye kazi yake walimuelewa. Yesu alipowaambia nendeni walikubali. Watu hawa walikuwa watu wa ajabu sana, very teachable. I wonder. Safari moja akawaambia hivi, sikilizeni, aliye na panga moja aongeze ya pili, ambaye hana pesa achukue mkoba wa pesa, ambaye aliye nguo na moja abebe na sanduku. Mnakwenda safari na ni special mission. Watu unaona wanaweka mguu, unaona wanachukua panga, unaona wanachukua masurufu ya fedha, wanaenda misheni. Akawatuma wawili kwenye miji mbalimbali, alafu akawauliza waliporudi. Akasema, nipeni matokeo. Huyu anasema, huyu anayasema, huyu naye anasema, mmeona nini? Anasema, tumeona viwete wakitembea, tunaona vipofu wakiona, tunaona viziwi wakisikia, tumeona maajabu, nguvu za Mungu zinatembea Bwana Yesu. Akawaacha kitambo kipite. Baada ya kitambo kilipopita, akawatuma kwenye second mission. Sema second mission. Akawatuma kwenye umisheni mwingine, wawili. Safari akasema hivi, usichukue nauli, usichukue panga, usichukue nguo za kubadili, nendeni kama ulivyo. Kwa hiyo unaondoka nyumbani, hata nauli ya kupanda daladala huna. Nauli ya kupanda daladala huna. Alafu anawatumeni kwenye vijiji na amewambia hivi, nendeni Bagamoyo, mkitoka Bagamoyo nendeni Mkata, mkitoka Mkata zungukeni mpaka Singida, mkitoka Singida teremkeni Dodoma, mkitoka Dodoma kunjeni mpaka Iringa, alafu mtarudi tukutane Dar es Salaam. Hawakuuliza nauli sasa tunapandaje magari ya watu. No. Very teachable. Akawaambia hivi, msiwe na wasiwasi mtakula nini, msiwe na wasiwasi mtavaa nini, msiwe na wasiwasi mtalala wapi. Mkiingia kwenye nyumba ya mtu akiwakatalia, kung'uteni miguu yenu, ondokeni, itakuwepo neema ya kuwapeleka mji mwingine. Mimi ndio nimesema maneno haya, nendeni. Wakaenda, akawauliza walipokuwa wamerudi, wamepiga mpaka Bagamoyo, wamepiga mpaka Mkata, wamepiga mpaka Singida, wamepiga mpaka Dodoma, wamepiga mpaka Iringa, wamerudi Dar es Salaam, wanakutana na Yesu Dar es Salaam. Yesu anawauliza, mmepungukiwa kitu nilipowatuma mlipokuwa mna kila kitu? Anasema hatukupungukiwa. Nilipowatuma bila nguvu zenu na uwezo wenu na matumaini ya elimu yenu na nguo zenu na mabegi yenu na mapesa yenu, mmepungukiwa. Anasema kama tulivyoenda mwanzo tukiwa na kila kitu, tulivyoenda hatuna kila kitu. Tumeenda na jina lako tulikula, tumeenda na jina lako tumelala, tumeenda na jina lako. Bwana Yesu umefanya maajabu. Watu wanaoweza kufundishika. Can you be teachable?
Unaweza kufundishika. Angalia familia za watu wa Mungu zinapokuwa zimeingia katika shida ya mambo ya vipato. Uone wanavyohaha. Uone wanavyoacha kusali. Uone wanavyoacha kuja kanisani. Uone wanavyohangaika. Uone jinsi ambavyo hawainui macho yao tena kumlilia Mungu. Unajua jaribu linatakiwa likusogeze karibu na Mungu. Sio jaribu likupeleke mbali na Mungu. Jaribu linapokuja kwenye maisha yako, badala ya kukusukuma kwenda mbali na Mungu, jaribu linatakiwa likusogeze karibu na Mungu. Likusogeze magotini, likusogeze kwenye uwepo, likusogeze madhabahuni, likusogeze mahali ambapo Mungu anapatikana. Lakini ibilisi anakushauri, ukimsogelea Mungu utalala njaa, ukimsogelea Mungu watoto wako hawatakula, ukimsogelea Mungu hautavaa, ukimsogelea Mungu utapoteza fursa, ukimsogelea Mungu utakuwa mjinga. Wewe uwe na akili. Hakuna akili ambayo inaweza kuwa akili ambayo inakutoa kwenye uwepo. Hiyo sio akili hiyo. Na sizungumzi maneno haya kama mtu ambaye hajawahi kulala njaa. Najua kushiba, najua kulala njaa. Najua kuwa na vichache, najua kuwa na vingi. Najua kutembelea magari, najua kutembea kwa miguu. Najua kuugua, najua kupona. Najua kupata, najua kukosa. Sikuhubiri nadharia, na kuhubiri neno la Mungu. Jina la Mungu libarikiwe sana. Mungu anataka wanyenyekevu wa moyo. Mungu anataka wanyenyekevu wa moyo. Mungu anataka wanyenyekevu wa moyo. Mungu anatafuta wanyenyekevu wa moyo. Mungu anataka wanyenyekevu wa moyo. Maana akiwapata wanyenyekevu wa moyo, nguvu zake zitatembea. Akiwapata wanyenyekevu wa moyo, vipawa vyake vitaonekana. Akiwapata wanyenyekevu wa moyo, karama za Mungu zitatembea. Anasema nimempata mtu mwenye aina ya moyo naotaka. Huyo ni nani? Daudi, a man after my own heart. Uwe mtu unayefundishika, mpendwa. Usije kwenye uwepo ukatoka kama ulivyo. Usije kwenye uwepo wa Mungu ukaondoka kama ulivyo. Watu wanaofundishika ni watu ambao Mungu anafanya nao mambo makubwa. Biblia inasema Samueli akakuwa akimpendeza watu na akimpendeza Mungu. Na Samueli alikuwa aina ya mtu ambaye hakudondosha neno la Mungu chini. Samueli alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni kijana mwenye vipawa, ni kijana mwenye utumishi, lakini analelewa na mchungaji mzembe sana. Baba yake Samueli alikuwa ni mzembe sana, alikuwa anaitwa kuhani Eli. Mzembe sana. Sio mwombaji, anafundisha siku akitaka. Ibada kanisani ni za kizembe tu. Kanisani kuna maanguko, watu wanafanya uzinzi tu. Mchungaji limekaa hapo zembe. Lakini palikuwa na kijana anasema hivi, mchungaji akisimama, maadamu anasema neno la Mungu, mimi nitadaka. Biblia inasema hakudondosha neno hata moja chini. Akakuwa, akaimarika, akaanza kujifunza sauti ya Mungu, akaijua sauti ya Mungu, akawa chombo cha baraka ndani ya taifa lake. Leo mna kamanda jemedari, askofu wetu mstaafu hapa, mwalimu mzuri wa neno. Mimi amenifundisha neno huyu, kabla sijaokoka nilikuwa mshirika wa Kaminyoga, alikuwa anakuja pa. Mmepewa mchungaji mzuri, mmepewa mchungaji anayemjua Mungu, mmepewa mchungaji mwenye historia, mmepewa mchungaji aliyetembea na Mungu, mmepewa mchungaji ambaye ukienda Kigoma ukaiona kazi yake, huwezi kuamini kama angeweza kuiacha kazi nzuri sana pale Kigoma, na yuko hapa anafanya kazi hii tena. Ninakubariki mtumishi wa Mungu. Bwana kuongeze magharibi, Bwana kuongeze kusini, Bwana kuongeze kaskazini, Bwana kuongeze mashariki, Bwana kuongeze juu, Bwana kuongeze chini. Akuletea wanawake na wanaume, watu watakaokaa miguuni pako, wafundishwe neno la Mungu, ukastawi na kuongezeka sana. Haleluya. Unyenyekevu. Alikuwa mtu mnyenyekevu. Samueli akawa yuko tayari kujifunza. Angeenda kusema, lichungaji gani hili? Mimi siwezi kufundishwa na mchungaji huyu. Wachungaji wa design hii mimi na hamaga tu. Lakini Samueli alikaa. Samueli alitulia. Samueli alidaka kila neno la Mungu. Samueli alijifunza sauti ya Mungu pale. Samueli alimjua Mungu pale. Samueli alikuwa chombo cha Mungu pale. Samueli akawa baraka kwenye taifa.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Amen. Yakobo 4:6. Andika maneno haya: kiburi ni kizuizi kikubwa cha kutumiwa na Mungu. Kiburi ni kizuizi kikubwa sana cha kutumiwa na Mungu. Mimi nimeona watu wenye vipawa bwana, mpaka nikawa nashangaa, huyu mtu angekuwa mnyenyekevu angelikuwa mbali sana, lakini kisirani, mkorofi, mjeuri, anajisikia, ana majibu mabovu. Hiyo ndoa yake ingelikuwa imesha kufa zamani. Bahati nzuri tu huyo baba wa watu ni mvumilivu, amesema basi bwana, kama nilikosea nilishakosea, acha tu. Hii sio baraka. Huyo mama angeshaondoka zamani, ni kwa sababu ya uvumilivu tu. Anasema naachaje watoto wangu? Mimi ni miongoni mwa wale walio na fungu baya, acha tu niteseke, watoto wangu wakue. Kwa sababu kuna mtu mmoja hapo ni kisirani, ni mbabe, ni mkorofi, ni katili. Kuna watu ni makatili, wanasema ameokoka lakini makatili. Unakuta tu wageni wako pale, anamkonyeza kama hivi, wataondoka utanijua. Si hao wataondoka muda si mrefu, utanieleza. Yaani message tu ya jicho la baba, anajua pana shughuli hapa leo baada hawa wageni kuondoka. Mashaka gani haya? Huo sio wokovu huo. Hatuwezi kuona nguvu za Mungu zinatembea kwenye nyumba ya Mungu kwenye mazingira kama haya. Ndio maana moja ya sifa ya Roho Mtakatifu, moja ya sifa yake ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni karakta Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu amefananishwa na hua. Hua ni njiwa. Njiwa hapendi kelele. Njiwa hapendi maneno makali. Njiwa hapendi kukaa kwenye mazingira yenye kishindo. Mahali penye tafrani njiwa hawakai. Ndio maana njiwa ni alama ya amani. Hata kwa wafuga majini kule, wapagani kule duniani, serikali wanajua njiwa ni alama ya amani. Hebu tuwe watu mwanana. Mbona kumekuwa na ukimya sana leo hapa? Hivi watu wanajiandaa kuandamana au watu wananiunga? Sisi kana nimekaa hapa mbele wananiambia wewe utashuka. Hebu nisikia amina ile kishindo kama tunaelewana. Hapo sawa sasa.